Msutu amepoteza uhai. Inasemekana lakini mashabiki wa Yanga msimtolee povu. Hello Mary. Uko vizuri Janet? Niko vizuri. Sawa, mimi naitwa Sudi Brown kutoka Shilawadu. Nimepata taarifa zako kwamba ulitelekezewa mtoto. Ni kweli? Nani wale kutelekezea? Nani? Kama sikusikii vizuri hivi. Godfrey Mwashiuya ya huyu mchezaji wa Yanga? Ilikuwaje kwani? Du, pole sana. Mpaka anafariki kumbe hajawahi kuja. Na wewe ulichukua hatua gani hapo kati? Ukuchukua hatua yoyote hata kumtaarifu, kumpa ma-update na nini? Mtoto amefariki lini? Mwezi wa pili. Wa tatu. Pole sana. Mtoto alikuwa anaitwa nani? Judy Godfrey Mwashiuya. Asee. Na sababu ambazo baba alikuwa anasema za kumkataa mtoto? Hakuwa na sababu maalum. Hamkuwa kupima DNA? Mtoto alizaliwa lini? Tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka jana. Kwa hiyo alikuwa anakaribia mwaka eh? Pole sana dada Jaki. Sasa kuna wazazi wanasemaje? Uliwahi kuripoti kwao? Kwa wazazi wake? Unajua lakini? Okay, pole sana jamani. Pole kwa kumpoteza mtoto. Mashi. Mambo vipi? Bana, tumepata taarifa bana, kumbe umetelekeza mtoto mpaka amefariki ndugu yangu. Wewe nani? Mimi naitwa Sudi Brown kutoka shirika la wambea duniani Shilawadu. Mashi. Hello Godfrey Mwashiuya. Hello. Mwashiuya. Kama alichokilalamikia dada Jackie ni kweli, basi laana inakuita Mwashiuya. Yule.